Ni wakatatu wa matuku miongo ili na thandatu mwini wakatano mwaka ni wangili ili na miongo ili na imwe ni wekwati wako kana mwendo musesia ni wamuka nesa kiokoni cha umundi kona yonde vala wende na kwelo la kisese cha Mutongo TV ngwatanio ya mukamba na indi notho chandini wa Mauvoo makwacha umundi na ndio lilikanyakana naone naitu kwisila mitandao ni Facebook ni Mutongo TV, Twitter @Mutongo TV, KE @Erastus Kethuku, na indi ndeni wa mitandao wa YouTube na woni Mutongo TV official number yotumani mukuve ni ile 3-1-5 ile 3-1-5 nina odhoja kilungu niki cha amuka varatu ambia na Mauvoo na indi twelika ndeni wa kilungu kimwanya cha mathangoni na muthia twiminukilelia uneni yulu wa maundu meokonia uteti na maendeleo na umundi twinake munini wa governor ndini wa county ya Masaku Engineer Francis Maleti no tukitha twigwatiania nake kuketha wene kulio kwa mheshimiwa Maleti no wende na kutuma makulio asukwesela mitandao isu no tavia ya mikumakanili namba ya utumani ye ile 3-1-5 nitawa Erastus Kethuku nzomo na tuambie Mauvoo ta undu kwithia wa kwa kila governor vaandhi itu ya Kenya kumya uneni wa kendeni wa mbunge ya county kila mwaka muthenyani wa iyo governor wa county ya Masaku Dr. Alfred Mutua no viki na kumya uneni wake be wa MCA amwekati wa maundu ala Mutua unene yeni maundu meokonia uiti oimi usesei ukui katikati wa maundu angi Mutua nukathi ya ngwatani onzeo katikati wa mbunge ya county na serikali yake ninithiwe na vika ndeni wa sikalosia mbunge ya county ya Masaku kwi iyo na nakumbanisia ili vote ileta uo. Governor wa county ya Masaku Dr. Alfred Mutua ni wa umeoneni wa kembe wa mbunge ya county isu yulu wa maundu ala serikali yake yikite Mutua ainena nukathe ye utongoi wa mbunge isu ungu wa speaker Mwandu Florence Mwangangi vula oingi utungi ye MCS Movea nundu wa wia womu sio wa kuseuvya miyao na kukunikela undu serikali yake ithukumite. Let me first begin by thanking you, the Second Assembly, for the role you have played in representation and making laws that have enabled us to implement our mandate. I also thank you for the zealous manner in which you have played in your oversight duties, because indeed this has enabled us to streamline many of our operations. Kuyanana na mia onikana Governor ailete kumya oneni wa kembe wa mbunge ya county savali umwe kwa mwaka amwekati wa maundu manene ala Mutua wanene yani uiti kewo oimi malelo usesei utalii mathau na amwika maundoni ma uiti Governor Mutua ni watevya mbunge kana uiti ni ukilite muno kuma alika kivelani mwakani wa ngili ile na 13 vala waasya ni maviungwete dispensary miongo 3 isese 13 sia uiti na kuikithia kila sub-county ya Masaku yena sivitali wa level 4 wakabindane kau Mutua ni waweta Masaku niyo county yeyo kava Kenya ya mbeise kisese cha kuthinikia awau makanza. Our healthcare was in shambles. Our women were giving birth on the roadside, and the statistics for women who gave birth through the assistance of a trained health professional were alarming. We have opened 38 new dispensaries, 13 new health centers, and 15 community hospitals, each with maternity, mini theater, and x-ray services across the county. We have also upgraded to have a level 4 hospital in each of our 9 sub-counties, moving from the initial 3 that we found in 2013. We are the only county in Kenya to have installed a cancer care and research center. Maundu ni make wone kana Governor uwa Masaku ni wase ni menzi tendo voimana 314 na ila itumea mwaki wa sola ovomo na kuenza silanga inyanene. My government has built 8 new water treatment plants, 8 that you can go and see and touch. We have 4 mega dams that we've built in your areas that you know. We have another 370 earth dams across the county, 298 weirs across the county. We have drilled 617 boreholes, which have helped us to provide access to clean and hygienic water for both domestic livestock and agricultural use. Governor Mutua ainenea maundu ma uimi ni wase serikali yake ninenganite mbolea mivuko ngili miongo 33 maana 313 kwa aimi ngili miongo 23 maana eli na miongo 45 na mbeutani ngili maana eli miongo 19 maana 5 na 10.
We have distributed 6,616 bags of fertilizer to 23,245 farmers and 795 tons of different seeds to 279,510 farmers. We have also plowed 12,932 acres of land for 12,107 farmers and gone ahead to focus on creation of value addition that benefits farmers. We have also set up a new hatchery from which we have distributed 132,846 chicken to 14,227 poor households throughout the county. Tanzia mweya kwa ide ukui kauntini ya Masaku, mutuani wawe tatameki tema lelo lami kilomita iyana imwe. It was sad that in 2013 we still had to carry the coffins of our loved ones on our shoulders due to the bad conditions of our road. This is why my government prioritized road construction and invested heavily in this sector. Mutuani wawe tatameki te kamera sia CCTV maana 531 dheni wa misi minene kauntini ya Masaku na oingi kudhoya volisi ngali Tanzia mweya kwa ili ya OSSA. We were the first country, the first government to buy vehicles for the police so that you don't call the police and they tell you, utume gari. We bought vehicles for the police and those vehicles are still in operation today across the county because we care about security. As a result of this installation, Machakos remains one of the safest counties in Kenya and is consequently becoming a big attraction to new business and investments. Gavana uone wa sendi maende na kwaka iwanza itano nene kauntini ya Masaku, Tanzia mweya kuokelea madhau, wakabinane kaumotua ni mwathingilila aketi kivila cha president mwakani wa ngili ile na miongo ile na ile. Gavana mutuani wa kulia atongo imambe kumba ute udhu wa kiuteti na maikwati ya niavamwe kwekithia kana mwenende ni wakwata maendeyo undo vailite. Ndilivotea Vilingi Wa Mauvoo kuma mawakoni mambunge ya kaunti ya Masaku nitawa Erastus Kithuku wa Nzomo. Na enditio ndini wa Mauvoo asuma uneni wa gavana mutua ndini wa mbunge ya kaunti ya Masaku kwi iyo nikana atongo ikauta na maende na kumya mawani kifathukanganyo vala mwandiki wa Mauvoo ulani Daniel Mwangala withiwe anenanya na amwe ma MCA na atongo ikauta ndini wa mbunge su ya kaunti ya Masaku na inde atombanisia ngewa isu ileta u. Onakutwika gavana wa kaunti ya Masaku Dr. Alfred Mutua ni waunya uneni wake mbe wa mbunge yu ma MCA kuma kundu kwikivothokanio va kauntini ya Masaku ni mosie uneni usu na mawoni mekivothokanio. MCA wa wadi ya Mutituni Ngelani ni waelezea kana yu meenda maendeyo na kiwu kula kitaminite kwikiwa enenthi makavikie kwikiwa nundu ila masini sia kuna kiwu sia mina kwanangika mwenenthi asyoka kutembea kwa mwendo mwasa nikenda kumantha kiwu. Nundu ni wetha elesia neza yulua andu maenda kilomita 12 kuthi kukwata kiwu no munthi no theetie mwendosu tu kilomita ta 3 na ila chanangikana cha kuye vinda yasa andu nimewa ta mundu ambi ya ulilikanwa mathina mevinda yu no yithia ni wambi ya kukala tote kuono siola wikitu sigu nimbinze na kwi area singi na sia kana itembikie ukethia kana andu no maende na kuthi o kilomita sienda kuyano isu. Nake MCA wa hapa kaiwa ni waelezea kana ibindani malelu maende na usawwa ni kaunti ya Masaku ni mailite kuisia na kusawwa malelu na kiwango kila kikwendeka nundu malelu alama sawvetwe maingi ni menda utungi wa itina wa kwanangika. Tanena ni wanena yulu wa malelu maitu nigo ni menze muno especially grading kwenzela grading normal lakini apilo ya kwani was ila siakathiane na kwingi Masaku county sietha yenda mara lelo witu tona otinda ati yenza lakini mbua yoka yananga yethi ayipetika kwa apilo yakwa bingi siasio siekwe marami with grading eketha ye minimum. Nake Nathaniel Ganga na ula umete ofisini wa Mwandu Agnes Kavindu ni waelezea kana ivindani ye gavana wanena yulu wa maendeyo ma kaunti ino ya Masaku maendeyo yasu ni maele kuoneka tindeto sioka. Azia yu
unenania u kana conversation ino ishift kuma policies kana mawoni na mawatho na mawendetio uende kwa maukuni mawea weza kwethia te yanga waya sindu mbike ti la tuona tutona kwika kuya kula kuya na inchi grassroots kwina Mauvoo kuma kuna methero maibiko ofisini wa senator yoloa maundu ma uiti methero mena andu maikulia okethia tethani pass vitali itu ya level 5 nituelewa kana thugumya la matuta aku methero mai complain nundu akwithia mena myimbe wa thanthatu mateya ive itina wa governor wa county ya Masaku kunene ya maundu meukonia maendeleo ma county ino mevo malelu maundu meukonia kiwu vamwe na wemi Juma MCA ma county ino ya Masaku nimeelesya kana meosa undusu na mawoni mekivathukanio kumava mwakoni munene wa mbunge ya Masaku sitokwa ni Daniela Mwongela Mutongwe TV na kuta we mwene nthi woni waku ni weva yolo wa uneni wa governor Mutua kwi iyo nthini wa mbunge ya county twende kunena kwisila mitandaoni Mutongwe TV isu ni Facebook @Mutongwe TV KE @Erastus Kithuku ni Twitter na indi namba yotumani mukuvi ili 391 tutiane na Mauvoo asu na tukwata livoti ingi vala kimwe kati wa kivalo wake la musili munene wa makwani vake Nyamwandu Martha Koome wenacho ni kwikia umbano na asili mama kwani na kunenea maundu alama ile kuati wandhini wa kumya kivilani kwa magavana uyoka itina wanzama ya magavana ungu wa utongoi wayo vala matongwe weni Martin Wambora na ulano mwene kivila wanzama isu kunyungu nisia kana mutuo uwa kukwithia magavana ofisini ni wethitwe utungite maendeleo na itina ndeni wa serikali cia county mwandiki wetu wa Mauvoo Benjamin Mwaka na Ilvote miaka ya omituki mbunge ya seneti hithitwe ilumilelia mitalatala ya kumanguthula magavana utaundu ya vigombewo ni mbunge cia county anini ma magavana county ni ona mavikia kuithwa githitu kuwasilela miana isuve ona makwani mekotini kulena na matambi asu. Cadet Hussein is also the minority leader. Magavana atatu Martin Asaku nyuvanini wa mwaka wa 2017, Francis Ndungu wa Ititu wa Kiambu, Mike Mbuvisongo wa Ilovi na Mohamed Abdi Mahamud wa Wajia. Nimo manguthuletu ni mbunge ECLE na itina kuelekela kotini kuleana na mauchuo indi ngalikoni ya Waititu na Songo makwani mo ni Makimia Nguta. Governor Mohamed Abdi Mahamud yu ni wametuke kunguthulwa na kuthi kotini kuleana na uchuo usu. Even the Senate at the time it was sitting to move the impeachment process, the orders were in existence. We have been faithful enough to bring this to the attention of the Senate, but the same was ignored. We are, however, in court, and the fullness of time we shall be vindicated. When the rule of law is that there are court orders and the judiciary has pronounced itself. Whether or not we like it, we've got to adhere to that. Otherwise, our only recourse is appeal. The import of this order is that I continue to be in office to execute the powers and functions of the Governor of Wajir County as prescribed by law until the petition is heard and determined. Kuvetangwa kivilani kwa Waititu na Sonko kwa ina kianda kinene dhino wa makwani maulusani alama thaki tuko otini na movia wa ESCC na uvisu wa mutongo isi wa makwani silikali ni DPP Nurdin Haji ateo kwa Governor Abdi Mahamud kungudhula kwake kumotongo ini kuatie televoti la inavi kwe mbunge ni ya Senate ni kaunti ya Wajia viyoka kuma mwambioni wa silikali siya mitiyoko no Governor wa Embu na ula ingi kwa oyunu wa mwene kivilo nzama ya magavana COG Martin Nyaga Wambora ula wavikie kuvona kamoko mavyuma county na mbunge ya Senate itina wako tuwa yuluvyo Wakenya wa Supreme kuvya ya kama utiwa mbunge ECLE na yu zi ya Governor wa Wajia ni vikie kotini wa yuluvyo wa Supreme. As for the governor or the experience I have, I'll use that experience on Friday, and we shall be able to address the press thereafter. Mtasikia tu. Kuyanana na mawakili make ni kana mitilatala ya kumuvitanga kivilani ya twaiwe kwa kuvuthi isi uchuo wa koti. Ula unaongamitie iseso dheu mbunge ni ya county.
zama ya magavana ni mwesukumite kwaniri kulia na undu isisothi atwaiwe mbungeni siali indi o tuende kwetela Supreme Court ivikie na kunena wajia hivi na gavana mweu Ahmed Ali Mokhtar na ula waithiwe kithitu wa kele muvitu. The court stood firm. It issued orders yesterday, but tracing its position in that those orders that were issued to the effect that the resolutions passed by the Senate stood suspended, and the implication is that it is as if there was no swearing in, it is as if no change of guard occurred at Wajir County. Dilivotia Vilingi Wa Mauvoo kumava kaunti ya Ilovi nye nito Benjamin Mwaka. Ukamba ni kwithiawa na maundu na sindu mbingi na ila ituma atalii mavikiana kutambuka na kusiona ivia ya Thue ni imwe kati wa sindu ivia ni kilomita 60 kuma musini wa Kangundo na indi kila kitani thasia andu muno yulu wa ivia ni kana we yulu wa yo no vikiana kuona county inya ekalima kisio kimo ni matethekete na ivia livota witu kuma kisioni cha Kangundo Boni Mutesia ni wendie kumanya yolo wa undu enende materekete na ivia na atumbanisia livoti mwanya ya ndwae ngone ukamba na ki ni kilungu chambe. Twe maundu ni makela muthenya itina wa kunwa nitumantha nzia kivathukanyo cia kuthiumwa. Amwe nitwenda kutembea na kwilola maithiruluko. We wenda va. Mutongoi TV umuthi nitwafika kwa kituku wa Kionguti utoini wa Kanzalu kilomita 30 kuma musini wa Tala. Va the ivia yetawa ivia ya Thue. Ivia ye maundu maseo makwendesya na makusanisia. Ve chau ivia ni ya Thue. U ni Naomi wa Kituku mwikali wava. Ivia ya Thue ni na miaka 30 kuma na mbie uyona. Niyuka andu kumanza. Mokite kwiloela. Ni moka ona asungu ni moka abo. Siano sia skulu. Andu maeteto families sio. Yute vinda siana sieka metiani. Siana ni siuka form 4 standard 8 ni moka muno aya ma holidays ando ni moka kwa wingi wala meenda kuka kwiloela mukamba asia buya mana disewe mayo indi umuthi ningwenda kusisia nundu nienda tumanye nesa kulika kithekani ki measia no mana ona uwevo umanji ni wavata ekali kana mbai ya musi wa Chunguti maina wikwatio wa kwailia ivia ye ya Thue indivo vaendie ata ave muvango mwa wa kwailia ivia ye ivia ya Thue ne via ende ya ciandu muno nundu ni kwithwa ila ivia ne ya Thue kindu kimwe fani na jo withawe ni withawe wina ability ya kuona counties ina ila ni Masako yonde ni withawe ni part of Machakos ni withawe ni Kitui County ni withawe ni Kiambu na ni withawe ni Embu County. Kwa hiyo kiune kimwe kiamba kwete andu ivia ne ya Thue. Ivia ya Thue na utulu wa approximation ya utulu wa mita maana ele kuma yothuku. Yoloko diko bikande ona 90 degrees line. Kwena na undu ivinda yendete. Pe ona project underway ya ku develop up and weze kwithia no uke ogeza no with na drinks yaku aba ukethia kundu to no koma chao na kundu kusio. Kitahi kisia singoto namba matu itula chano na utambi. Ivia ye ni muisio nundu vembanga sithia wovo itina wakwithwa yena utulu wa mita maana eli kwambata. Amwe ni maisi thayuva na amwe mavatuye vandu vakuka kuyuweya. Ni asia kusumbanga ila sithia wa Thue. Thue kumaneana. Nvethe mbanga cia andu ta bakuve 6 mundu akagita isaithi wana kukunde avalokile na atulikangila kuo wangi mambi yakoya kuo imbanga isu ithawe muiyo kwa andu ma kisio nundu kwambia utres mundu ucio atona itha tena identity onomwe
kindu kimwe ciana ici ya skulu kana uga ina identity nuto nona ciana ndo noko ciana te 10 na kama kajoka kaivaluka turarungi tuisemba tuithi kwisambe utres kana ka kwisoka manako ni thina kwa serikali kila kiujo gitumi kila kimwe kwa vito ithe wai ciana ikambe uga nundu kana uga ina identity ka kwati yambanga kwe ni muiyo kwa serikali na kwa eneo tu inundu kwamba kumelia mundu bala uwe ni muiyo muito muno kumumelia almost kilomita 3 kumela wala belelo la mutheu kwandu ala moka ile twithana thina namo nundu no useo kuona ondu ndi yende na cho sindu cia kwendesia twitha thina namo na twiwa twivinikika kundu na umwe kwisovia nundu wa maana tutalikite kithekani ki ve mundu wa kututongoesya ala mentambuka kulika na kuona mawithuluko ma evia ye yuala mesila bana makulia kuthikwo ekala mesila anzia nisio nimaenda na mundu kutinda nyumba tiko kumanya nima na kutembea kwingi kutwika niko kuona maundu maingi Mutongo TV tukomane thini wa kilungu cha kele cha evia ya thue nitawa Boni Mutesia. Naindi kwatiania nake Boni Mutesia umundi mwendoni wa saa 1:30 cia utuku na saa 3:30 cia utuku thini wa kilungu cha keli. Mutongoi wa ala aingi thini wa mbunge nene bwana Amos Kimunya ni wavikia na kukulia Kenya maike kunenea yulu wa ndeni ila Kenya itaitwe ni nthi cianza na indi bwana Kimunya ni wasia kana wa kulia Kenya masise maendeleo ala serikali yikite na yende na kweka mwandikitu wa Mauvoo kuma Kiswani Angelina Muse na Ilivot. Kuyana na ndongo ya ala aingi nthini wa mbunge nene Amos Kimunya ni wawetakana kuosa mikovo va Kenya tanzia ya kuwailia milati na kuwete maendeleo. Oingi ni wawetakana ni kana kukilia economy va nthi ya Kenya ni mpaka serikali ya Kenya ivikie kuosa mikovo. It's about cranking the economy, yeah? Because the formal economy has died. Tourism has died in Mombasa. What you now need to see is government of Kenya sponsoring people to actually come to the hotels so the hotels can divide, yeah? That's the kind of thing that we need, but because there's no revenue, tax revenue for that, it needs to borrow, yeah, and at least resuscitate the economy. At some point, when you grow the top line in terms of the economy is doing very well, it will generate more revenue, which you use to pay the debt. Oingi Kimunya ni watu la mutindongo imwa serikali ni kwa kulikia siasa ndini wa milati ya serikali aiweta kana milati isu yethia wa ivanete kuwete maendeleo kui enende. So you'll find a politician saying, nimekuja kufungua mradi mpya. Yeah, nimejenga hii barabara, tumefanya hii, tumefanya stima, tumefanya this. But debt imepanda. Now how we finance the 5 million people who have been connected to electricity? It's through debt. How have we financed the Lamu port? It's through debt. How we finance all these works that are going on around Mombasa? It's through debt. Yeah? But we are happy to take credit for what can be seen, but blame somebody else for the debt. And that confusion to wananchi is what has cost, unfortunately, because we have people even within government speaking with both sides of their mouth. Instead of telling people the truth, they will tell them what they don't hear or what's in their interest, and then blame somebody else for the other side or the flip side of. Kavindani kauna ke mwene kivila wangwata niyo kimama savu kana Ice Park Rose Mwaura ni wakule serikali ivikie kuikithia kana budget ndi mumesia mwenende ende ivikie kutethia kukilia economy va Kenya. Parliament must look at all sides of this debate and make sure that they make the right decision and the decision that favors the country. Because as citizens, we don't want to be told that the price of bread is going to go up because we have to be taxed more. And yet there are other things, there are other measures we can put in around matching our expenditure and matching the revenue that we have. So I think that is a challenge from us as accountants for Parliament to make sure that they exercise the rights that they have been given under the Constitution. Uneni uwo kaitina wa kuambisia umbano wangu atanio ya kimama savu kana Ice Park ila ya ambisia va kauntini ya Mombasa.
ngilivotea kuma kauntini ya Mombasa nitawa Angelina Muse. Twitiana nake Angelina Muse tukwatiane na mwandiki tu wa Mauvoo kuma kauntini namba 15 kaunti ya Kitui Onesimus Chalo. Valoko tuelezekana mundume umwe wa ukuwa katikati kwi iyo ni wethiwe avikiana kwikiwa mbele na atwa wa kotini wa Kitui na kusikatiwa na mavitio makukwatikana na vangi ona uyovo ni kana mundume uyo noleandile na mavitio asu na alikuwa na bond ya shilingi nusu milioni. Mwanake winokuwa katikatini wumilwa kotini wa Kitui aikonanywa na mavitio makukwatikana na ndawasi ya kumila muthemba wa vangiwe na lato wa shilingi ngilima na Mwanza kisioni cha kunda kendo musini wa Kitui kilioni mbunge cha Kitui cha kate kauntini ya Kitui. You have been charged with the trafficking narcotic drugs under Section 4A of the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act number 4 of 1984. Particulars are that on the 22nd day of May 2021, around 13:30 hours at Kunda Kindu area of Kitui Township in Kitui Central Sub-County within Kitui County, trafficked by conveying that 6 kilograms of narcotic drugs, namely bar, that is cannabis sativa, with an estimated street value of Kenya shillings 700,000, contravention of the provision of the said act. True or not true? Mwanake ukwaisietwa Otieno Odhiambo eweto kwithwa anekiwe mbini kwi matuku 20 wa katano mwaka wa 2021 ena vangiwe na wito wa kilo 36 saa Mwanza na nusu cia muthenya na vala umunthi wumilwa kotini na alia na mavitio a vala wendeka aive bondi ya shilingi 500,000 na muungami wa Kimantha Otakeu vala ikwani wetwa matuku Mwanza mwi wa 6 mwaka wa 2021. You can be released on a bond of 500,000 of a surety of a similar amount. They have your mention on 7th of June, court number 5 for the trials. Mundu meonge winokuwa katikati ni watu wa chovo chami ili kana aive vaine wa shilingi 10,000 mbesa selesele kwa mavitio makukwatikana na nzovi mpatane muthemba wa kalovu wa dini ya kisasi kilioni mbunge cha Kitui Rulo. Mutumia kwa isietwa Festus Makao weto kwithwa anakwatikania na lita 15 cia kalovu kwi matuku 21 mwi wa katano mwaka wa 2021 na vala wetikilana na mavitio a Kweli ama si kweli? Otio kotini kana ana Kenyanya Alan Daniel Musyoka, Jacob Kiema, Mutwa Kanyau, Alex Paul, Jackson Mwathe, Jacob Chalo, Kiema Moya na Julius Titus nimepikitwe mbewa koti wa Kitui maikonanywa mavitio makuthi utena meyo ila yitwe serikali ya kwisuvyana uwe muisi wa COVID-19 anakea manethi we meitembe nzama sama kafyu sokoni wa kavisuni ulawi sub county ya Katulani kilioni mbunge cha Kitui Rulo kwi matuku 23 mwi wa katano mwaka u saa 5 cia utuku na vala metikilana na mavitio a na yumendekana maive vaine wa shilingi 1,000 kila umwe nondu wa mavitio makwithwa nzama sama kafyu na shilingi 1,000 kila umwe nondu wa mavitio makulea kwikia mask aonthe mepikitwe mbewa musili wa makwani wa Kitui Felistus Nekesa. Ripoti ya Vilingi Wa Mauvoo kuma Kitui nita Onesimus Chalo. Livoti sunie kutuvicha muthia wa Vilingi Wa Mauvoo kiokoni cha umuthi ndokathi vasa nondu ni nzio kitheti metukeni na kelena mwende ndini wa kilungu cha mathanguni nita wa Erastus Kithuku wa Nzomo. When you hold up a well-baked slice of bread, sio shimo unaona. It's compact. It has been baked with high-quality flour and baking conditions. When I pick up the good quality slice of bread, my tabletop is not filled with lots of breadcrumbs. Chukua yako moja leo. Goshen Medical Training College Thika. Ukwate course cia diploma na certificate cia Human Health Sciences, Applied and Social Sciences, Business and ICT na course cia Food Sciences ta, Nursing,
community health, hospitality and nutrition, baking, technical skills star, beauty therapy, business management, laboratory science, housekeeping and laundry, journalism and media production, ovamwe na theater technology. Ndivi situ nisianie muvuko waku. Kimanyisio kitu kina sindu sia kuyania sia kusomethia na alimu maitu mavivithitu ekunenga mumanyisio na utuika ulau yanie na ulau kwendeka umundi. Wamina kusomea goshe no wiyandike we mwene kana ukatwika muthukumi ula ukumelelwa matani kambuni sionthe. Tukonie simu kwisila noti monza ile monza kenda 3 inya nyanya kana noti monza 5 noti ile 6 inya noti inya. Banki imeconfirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi boss, suniache insurance yako nitumie kabla nijipange. Wah! Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari na nikuulize, hii comprehensive insurance inakava vitu gani? Comprehensive motor insurance inakava gari linapoharibika wakati wa ajali pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia inakava passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. Yeah. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa. Musese witu mwendwa Mutongo TV ni avwila ukambani na yakwata nzeve yaluma na watu mevusa ye kufikia mamilioni ma andu alama tosia isi ya kila muthenya kwa kutangasa vya biashara waku kana kumanethia alama evasa ila mwendo waku watutia kwisila imanethia sia iku kwa Mauvoo yange tufikie kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile imwe na 3 monza kana ututume email kwisila sales@mutongotv.co.ke. Mutongo TV ni yongwatanio ya mukamba. Tukwatanie twaile biashara situ. Kuvitana na kuvitania ndeto ni kindu cha kawaida andone. Kila kitakomana duniani no siema na ethi wandu nimeokomana nonginya makalanie kwanzia emwe kanenge na nicho kitumi miao ya seovigwe. Saingi utonya itha uvitetie na saingi utena mavetio. Nutonya kuobwa nundwa kulea kumanya nzia sia kwitetea ona utema vetio. Lilikana kuvetia utesi kuituma utobwa kotini. Nuseo ukekala wisi ila wambe ya kukila mubaka. Wao nipiga picha haina sita. Utaona? Utusi yote. Tukomane kilungune cha usili kila wakatatu kuambia saa 12 na dakika 40 sia weo pa Mutongo TV ngwatanio ya mukamba miao na miamulo kwatewa. Mukamba aisye ngundi yambe neyokao indi nisia wetina nekavila niambia wengi mukamba niwisi sia kusandongoi inyusa muluo Yu baiko nyo muluo nondo Vilingi Wa Mauvoo. Ukamba witu ni museo na wilato ndi ito Mutongo TV kwatanyo ya mukamba ni Trafika. Mauvoo makele mavuti no konya uteti utandithia na nima no manithwa bandi ni wa Vilingi Wa Mauvoo. Metha maitu mengunu kila ndwani ukamba witu Kuma ketwinzene mweka make ono mama sako mamoka nenyo mama sako mweka nyamae ono mama kuene matinda Anaitu maisio sia kisuani nginyamu sieni munene wa Kenya ilovi kitambasie kwata iki lalawa nundu wao ni wenyu wa Mauvoo ni wa thela itina wa Vilingi kuvuvwa yu mwema kwata mema vyo maumete iko cha kimwe kiruanda na ngwatanio
evina yu Mutongo TV niko kamemekoka kama visa alake ukwata nya Mukamba. Mutongo TV Watanio ya Mukamba nitwavika watindata museisia mwenda wa Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba ni kwate muthenya wa kuwa kwaila na wakwendesa nyi muthenya wa kwawe musiovyo na yu ni na ukethiana na uthoche kilungu ni kicha wiyane wiya kwa tu sia sema we meki wathukani toka mandaka na mawiyane matona kututethia na indi kutotea kakima yulwa mesa muthenya wa mina kuthela ndu ndeve sienu nenge ta ome education nundu ni wibo na ni ukoka na lazima wakwatambia sa tumana ndo itumia neza mundu ithi ayanda kwambisha uyo no kwenda kumama mbe undu akwikalanye nando pepe soso wako ithaya musi ute uyu aloni ake uyu mwana ake no wosi aloni na kwesa kwikwana inde seloni na ando yikalanye na monesa maka kusoisia nduka nini tawo Steven mama nena ukevya na no thoche kilunguni kicha wiyane wiya wena kwa Steven mama va Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. Inu ni Mutongo TV. Akipiga chukua Mwana musesia na thoche ngindini wa Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba na ndio tondu ni kwathitanika na twitha twiciokethia na kilungu cha mathanguni na nyinyi to rastas kithuku anzo mo kethani ndo atonyelela twithi tutwambia nemwe mauvoni na ndiye weka ndene wa studio muthenyani wa mundini nake Lena mwende wa mutina yes. Ni kwatia museisia wito amukanesa ani muthocha tutambanie mwendi no kunikili wito wa mathango methani wa umundi na umundi tuna mathango manene moko ni makwani na The Standard na kui na ithango The Daily Nation tuambie yavo kwa Daily Nation na ndino ithango ya The Daily Nation chongo cha ithango ya The Daily Nation no umundi ni Uhuru 2022 Magic Bullets ngewesu yithango ni ya kana ya The Daily Nation nitukwithia Mauvoo mekwendesia ngusanisio kana kulea kweleano kula kwithitwe chamani mbingi cia uteti kimwe kila kinene kila cha ODM ila twisi kana Senator Orenko kumana na BBI ni wethitwe onaita twiwe koti kanete mbaluche koti ni wa I court vale na isi kana bibia no gathoka na mio niwo eta twikite kana ndi ati te undu mia wikwase kana katiba kaitu ni edit valukite ni weditwa imebinga na yace kana ndi ati anite na kuendekethia kana ndi kuatiani akatiba na baundi bethiwe balikangusa ndicho chamani cha ODM mwasu tu media baundi ngitu kwithia olani munene wa chama cha ODM kana chairman olani olawi minister prime minister wa ndi ya Kenya olani we Mutongo wa chama niwo niwe Mutongo aya sia kana enda aitatondu batoneka ngalikosia kiswani joho asiokeanie na chamani chuni kana mukwate kuoko ni kana na kejo wabikisi kulikana na kukwata governor wa Kwale kana ulawi ni anubitwe na chama cha Jubilee nikana withini matuka kindu kimwe na imosa kilio cha Mombasa chondeta kindu kimwe na ende maisha kainge maliche ulani governor wa Kilifi na akewithi Amason King ulawi nake ena kibatuka ni namo
Mauvoo asuno methi thangu ni ya kana ya The Daily Nation. Haya, twesisia uthio wa ithangu ya The Standard no Mauvoo meo konia uteti na maondo asule na vaya witha kuelesia maandikite unrest its parties na indi vano vena visa wa munini wa President Dr. William Ruto na ulakuyana na ithangu ya Standard maandikite withia wa aikona no monona chama cha UDA United Democratic Alliance twina visa wa President Uhuru Kenyatta mutongoi wa chama cha Jubilee na indi mutongoi wa chama cha ODM Raila Odinga na Mauvoo asu kwa withianu methanguni ino ya The Standard me page 8 na tuisisia nikana manene ya undu alama matonya kuoselela kuma balabe President Uhuru Kenyatta kabina kana Uhuru kwithiwa aithio mwe kana aimina tamu yake ya Kenyatta president lilikana ujivani munene ukite mwaini wa nyanya mwaka nusu twendete wa ngili ile na miongo ile na ile vena miiva kuvi 13 nikenda sethia nitwavika unyuvanini osu na nikana andu no maende na kuivanga kana alama kwenda kivila ki ni maende na kuivanga nundu wa kila kwa kisongo kitwa ku succeed Uhuru na undu lena etha ye nthini wa thangu ya Daily Nation nthini wa thangu no ya The Standard ni kana nthini wa UDA na vodi bakuoneka vena ngusanizo sivo nthini wa chama cha Jubilee ila sietwa internal rankles sivo nthini wa chama cha ODM undu wa elesia sivo yulu katikati wa Orengo na chama ni bandi na minority whip bana Junet Mohamed ni mofitukana nthini wa chama kiukundi livoti su kwa withianu thangu ni ya nyanya na tutanamba kuma nthini wa uthi wa thangu ya The Standard yakani kuelese Mauvoo angi alame uthio ni wa thangu isu vena livoti ya kana couple detained over daughter's death kana mundu muka wake na mwanae nimethiwe mavikia na kusiwa kwa mithenya 3 nondo wa kukonanwa na kuwa kamwili tukoke na miaka 15 na indi livoti isu neo wisoma page 3 na indi ngome sisi kwa kuvinikana ngozi kwa ithangu isu ya page 3 nikana nuko na visa wa Franklin Twiga Maragu na muka wake Benedetta Mbeni Muthoka na mwana wo ulani Ian Twiga Maragu ala kwi iyo methigo mavika kotini wa Milimani na indi na mavika na kusiwa kwa mithenya 3 na kwa amekonana na mavitio makuwa kamwili tukoke no kuwa miaka 15 na nditiana na uthi wa ithangu ya The Standard ni Mauvoo meokonia magavana ana nzama ya mituo na ulosani na kukutana na ulosani ya EACC maandikite governors on EACC radar over 11 billion livoti yesu ningo kweleanje oko kuvi na ithanguni ya miongo ili katwa mbosi yakakula kuelea na tumanye Daily Nation tuithi thanguni ya Daily Nation ithanguni ya katano nitukwithia Mauvoo ma undu Raila Odinga unaendie Nyanza kana na Kisumo aisobisia musumbi witu le nzia ya undu kwithiwa kwa undu twisi la tukwithiwa siko ya madaraka yenda iku nikwe kusherehekewa na twasisia na twasisia ni tukuona kana andu ekalimaku mena moyo mwingi nundu nikwithiwa anameiye ona kwithwa BBN na balukiwe sindu ila mekita check ana kuma itina wa makethania president mbingi mekie na mekwata nima osobi wa railway ila ni mutambo angalia mwaki ubike Kisumo ma besindu pe niba nethitwe transport kana ukui waki woni ila ni Lake Victoria that sini kwatanitie nini kadhaa ni kwatanitie ndia Tanzania na imakuila sindu bau lakini wethi yani siongamitwe lakini no na mashu ya kana nisio kati wa sindu imwe ila meshua nesaki kana musumbe athi kusherehekea madaraka day ko nimekwikata nimekwitha maisi tungiwa musiesi witu Mauvoo asuno methi ya ithangu ni ya katano ya The Daily Nation tuisio kanthini wa The Standard page 4 ni livoti kukonia uwa tulinyotwa corona na maandikite should my child get the COVID-19 vaccine isune ukulio expert addresses fears aingine methi rema ikulia sio siana nozikana ni kalake no kuwa miaka ya 18 na kuthea alametwa ma teenager moni maili tone kutonya nzanzo ino ya corona na matonywa ni vakwithwa venela sito side effects kana ni matona kwithwa maikunika kwanzie mukana ilengi na indi alame na utwika mease kana vayithina
wivo nzanzo eno ya AstraZeneca ni thitwe ikito kunikili na ikavikia na kuetekana no itonywe mundu wonde muno mateenager kana andu asiana nini no itonywe lakini kwi ala matwika metonywa no ndo itumi imwe kana ila ingi na twisisya mbande mandikite iolo wa statistics cia COVID-19 vaccination kana nzanzo ya corona ndo alama sanze tukufikia oyu ningili maana kenda 54 maana 515 asino masanzetwe lena wakwa tanzanzo watonya nzanzo ya corona. Aya na indi twisia siko sia wa corona ila ikosi wevande itu ya Kenya ni total confirmed cases nacio ni ngili yana imwe maana 3 ngili yana imwe maana 3 na nyanya maana 5 na andu ala matitu ni thayu na kumana na corona ni ngili 3 na mwala mavoete ni ngili yana imwe na 14 maana 3 na kenda twende na kuisoviana na corona yeku tuithi ithanguni ya thandatu ya the Daily Nation nitukwithia Mauvoo mekwasia chongo cha wo ula wibo utunengeto gwasia hopefuls urge fair UDA primaries kana andu ala onde makuma county ne ila ni Wasinigishu Nandi Trans Nzoia West Pokot Turkana Baringo ala mekwenda kujoin kana kuikwatanya na chama cha UDA kana methe me mongamite na chama chu twabikosa kwa nyola wikenda mwaka ukite wa miongo ngilila miongo na ile measia kana menda beithi wabe na ula unyubani wakati dikethe nundu nyenini sene ni naku kana ni sene ya mundu ungi ni withe beche ndiche kiwa measia nimeuliga chamani mama ino thuku nundu meona nikibiana tachoki na kiumone ambe muno lakini measia baikethi wabe na kila chendicha nundu wewe sene kana ninyo mwambe ise chama kana chao baikenda bechu lakini benda yi fair na kila kindu kinde kisawa nime support chama kwa kila chonde menacho Mauvoo asumu siesia no methi ethanguni ya thandatu ya the Daily Nation na Mauvoo ta asu nene ya ethanguni ya nyanya ya the Standard mandikete unrest in major parties as Uhuru succession nears isu ni relevant ne that ndikuelesya na hindi vano masisa muno nyuvani usu ukete wa 2022 na mease kana nthini wa maunyuvani manini ala maende kana mini pause by elections ila siende ne kuthima na vinya mamanye no ula wina vinya twasiata kwangelekanio thini wa Mbunge cha Juja kila kaunti ya Kiambu nitunonie bwana George Koimburi wa PEP ni chama chiketa wa People's Empowered Party na chama kiu muno kikonanywa na bwana Moses Kuria ulani MP wa Gatudu South na wasisia ni manethi wa masinda Jubilee ine na mondovo ulani mukawa motutia mwandu Susan nuono ngamete na tikiti wa chama cha Jubilee inde avikiana kuvaloka kuva measekana mundu loko veta ndene wa maonyvania manini niwo kuona ni ai 2022 kwenda kwili hata na umete chama ndekeva niwo kuona ni ene ndibandi mchao kila mekwenda chama kiba kila na usiano kana kila mekwenda munango nondo wasisia Jubilee on thini wa monyvanyasu manini ku yangaliko cia Nyandarua wardini ya Ruri ni manethi wa mavaloka UDA mosa kivela kiu cha ward isu na ndo wasiangaliko cia Kisii pia mavaloka na ni ODM kinosio ni ODM angaliko ni so Mauvoo asu isome page 8 the Standard tuithi thanguni ya katatu ya the Daily Nation nitukwithia Mauvoo ma the blind knitting master of Makueni kana be mundu ba wina utuika wa utuma na ndeno kuona ndi na umite Makueni eitwa mutuku mutuku asietwa yona ndi lakini abja miaka 23 abikia na kwasia metho make na abikia kwasia na pina wake wa kuona na baba letu yekewa kana aendi aliwo ni metho kawaida na mwali kawaida yo apen killers na esi kana na waito no mbosia abetangio wona esi nimeutulia ambi ya kuona sindu menyenyi na yasonga ngabi atwika blind na yana mina kwika course ya kutwangali kana driving school ayeka akita utuma nutuma maths seibela nutuma maths seibela akasuka ingi akatuma itamba akatuma sindu ilawa minie kwiyithia ni wasia nini wake ni wasia utoni wake wa kuona ni wa join Machakos School of the Blind
na nibo wabunde iwe kosi yake yo tuma sindu yutuma matse ibela itamba na yupa ni wa withitwa yituma na we umwithi na yume ya kwake musi bandu bangi utumia na na miaka nundu ambize kuituma kuma mwaka wa 08 na na miaka 43 na aitie metho make na miaka 23 kwa ni miaka miongweli kuma asia metho make hizi tilivoti nzio andikimetuma Mauvoo kuma makueni Caleb Chalo wa Mutunga na Kennedy Mulinge livoti yesu ni makwitha mayati yani anaona maitwete kindu kitaita feature story zaidi yani tuona livoti yesu na kwake thio mochaki kamba mukamba ni wele waneza undu mwana osu wethi twezete mathina asu na inda kafikia na kwitha yumile kuni kuona nyakana ndo ile kuyetoka na kuona under which circumstances kiu kesongo mazi yao ona kwe kwata ona we kata ukatete kuyetoka aya to the page 10 ya the Standard Valama andikite 4 governors under probe over 11 billion says ESCC kana mankava ana ni maende na kwiko kunekedi na mena makwani kotini iulu wa wa mbesa kana mekono no losani na magavana asu visa siosi vanonde ni wa page 10 ya the Standard vena governor wa Kuya Samburu eta wa Moses Leno Kural na indi vena ula wa governor wa Mbeya wa Ilovi Evans Kidero na indi governor wa Keli wa Kiambu Olani Ferdinand Waititu na governor wa Keli wa Ilovi Mike Mvuvi Songo asuni mo officer sio yuko nitovo na kwenda na the Standard measia ni maendeleo kwa kunikili nondo wa mbesa shilingi bilioni 11 twithi idangu ni ya Keli ya the Daily Nation itukwithia Mauvoo mekwasia maonyete muikawe vindaye kana ududio kwando kana muikawe vindaye tuiwa mayiwa kana kwa ivinda ya miaka ya miongo nyanya miaka ya miongo kenda ando mayendo mayeyusisha kana mayenda mayekonania na maunduma relationships mena miaka minini tiando na chao mena miaka minini lakini kwa ivinda yetu ino ndo technology na sindu ila tuotumia silani simo na social media kana mitandao ya jamii nimethitwe mayikonania na bani maumeguo thiuthio wa kumea kana ile vinda wekonania na ndu kana maundu ma kwithwa wina usiano na mundu maundu ma ndoima takimanguka ndukatate kuimena na ndukatate kuthi beyond unreasonable kana ndukatate kuika kindu kila kitailite kwikwa na ndu alangi takwiyumia thayo nacho indi inengo ivindo banyini no inda yinzebe bitite no boya no yithia no make decision kuma na kiu kana na makasio kaingi makewa kana mailite kwikonania na mundu ala mailito mauna na mayuma no muno na sindoi ta kusoma ukambizia biasala kana ukethia be kindu ukethia akili yaku sacio nde ni kwatanite ti kwikala wi kwa social media Mauvoo asu no methie thanguni ya Keli na ni kwatia ni Mauvoo masio kwa andu taitu thanguni ya Keli ya the Daily Nation aya tusonga na mbele na the Standard tuende na kuminukilia mathanguni tuthi page 11 ni Mauvoo meokonia oteti umonde the Standard niona mamuye muno kuna oteti na maundu ma kotini Kiamba mini ports litmus test for Uhuru and Ruto kanande ni wonyuvani monini kanamba election ila siokete matuku 15 mwezi wa Julai kana mwezi wa Mwanza ande ni wakili wa mbunge cha Kiamba wiwete kana nita kithimi cha president na monini wake nondo wasisa chama cha Jubilee ni kichungametie mundu na ula unuitwa Karanja Karere Njama osuo ngametwe ni Jubilee na hindi UDA na ile kuna nasua na William Ruto na hindi kwa kuodhesha ni kana William Ruto ndavike na kutangaza kana niwe mutongo wa UDA nitwesenesa kana niwe munini wa president na niwe munini wa mutongo wa chama cha Jubilee kwa ueka okona na chama ke cha UDA na twasise ateimake aingi mevo akina Murkomen ula wa Senator Johnson Muthama katikati wa angia ingelama mukwatambu na kuya Kiamba ni kana ni mongamite mundu na UDA na eta wa John Jogona wa Jeko ni wa kwetha yokityange bila kuya kwitu kwetela tuone undu maundu makwethe wa maithi va ni vinya ula we na vinya ni wa kwosa measeni katika tu wa President Uhuru Kenyatta na munini wa William Ruto indi uonekana ni ateimo
akana ni timo kuunga mevela ende ni ala mende ne wungu wa mo. Yes, it's in page 11. Yeah, the standard. Yeah. Wina Mauvoo wangi ndine rangu ya. Mauvoo wa Mauvoo na twisia then wa page 14 rangu ya 14 Wajir tension as impeached governor holds on to power. Na indi itina wa bunge ya kaunti ya Wajir ku vitukithia mutatatala wako mukwethia obisini ulona governor Mohamed kana Mohamed Ali ni kana niwethiwe avikiana kwitha ithi kotini na maloya make kana atiti make mama kwani na kufikia na kwitha iliana na kukwithwa obisini nondo kuma itina wa MCA makwithia governor matwa abaya senate na yo senate ya education na ya idhinisha kana yetikelana na mbunge ya Wajir kana governor huyo kweli na mavitu ala ukona na juu nzama ya magavana ungua mwene kivila ula ni governor wa Mbora ula ni wa Embu na mone methiwe mailiana na maundu asuma kukwithwa ofisini kwa magavana na mayasya ni kutunga itina maundu ma maendeleo na wasisia magavana kaunti ni makwithitwa ofisini tuyambia na governor wa county ula na governor wa Ilovi Mike Songo na Kiambu Ferdinand Waititu nitwonie wa Iguru ya vikaundo vaendie ku Mauvoo asume ndino wa page 14 na indi Lena tomine niwe masama itwe mathela na musia isia amenda ingi thanguni ya the Daily Nation no comedy thanguni ya nyanya ya the Daily Nation aya na indi masama itu matwetikile kuvika vau thini wa mathanguni muthenyani wa umundi na yulena ni enwe sindi na amina nisi wa mina lakini nyo kwa nduna amina lakini kwa kwenye na amina musia isia wa Mutongo TV twithe ane muthenyani wa unini na ke Veronica Siombua wawili thini wa kunikiliitwa mathangu wina kwa Lena mwende wa mutinga na kwani twerasa skethugu anza mondo kadhiva asa nondo otondo ne kutavitire tuyambia kilungu cha amuka umundi twithe wana ke munini wa governor county ya Masako engineer Francis Maleti na no vikie ndini wa Mutongo TV ngwatane ya Mukamba na ndatika mbodho nizio kethetini na kenena nitu kwisela mitandao ni ya mikumu kanile valande ni wa Twitter ni @Mutongo TV ke @Erastus Kethuku na indi hashtag tuitumia amuka na twisia ndini wa Facebook ni Mutongo TV na indi namba yotuma ni mukuveni ile 395 ile 395 ende yana kutuma makodo maku kwa munini wa governor engineer Maleti na ningwitha ndima soma twabikiana kutonyela ndini wa Kilungu tukathiva asa katukundekevu ninsi okethete ino ni Mutongo TV. Pasiendi ningota simu yaku lakini ndambete osa simu yaku wene wesi tutala wanai ukwata ake kwesia na situ na ila keinya kimena kiweu keima na chunobi na kana kakea na ketiu na uwe kwa iye kakea na ketiu kakoko metue kakakatwa na okesi ochu tafadhali ndambete osa simu enu waku topindwe mutundo kwisethi ya kana kaito kea na kesi nesa mukamba ni museo mukamba ni mulau mukamba ni wautevya mukamba tike ngei nae bata mando siana siesu ye ukweke vya chuma na siambea mwigwa yuchume kilio kwa taskiza tuni ya tupindwe ndeto tuma SMS waandikite skiza na uyatise namba 533 noti ili inya imwe na uituma kwa nyanya imwe Nikuache kile yote akunikisia musiaisi wa Mutongo TV Kilungu Nimbisuni kila kiku kia kila wakana kuma saa 12 na ndatika miongwena sia mawiyo party chips ni size tu chips ni tulanga tubeke potato Disney lu yaku mama ndiye ninauta kitunguu na dia kitunguu saumu chete musama muselu ni so anuma Mombasa ukwaju ngwaso wendo dipaya bucha usakwe na masteki kosa kwa yene vindi bisoni dia ya Mutongo saa 12 na dakika 40 sama weyo kila wakana Kilungu Nimbisuni Muyo Mbisuni.
musese witu mwendwa Mutongo TV ni avwila ukambani na yakwata nzeve yaluma na watu mevusa ye kufikia mamilioni ma andu alama tosiaisi ya kila muthenya kwa kutangasa vya biasala waku kana kumanethia alama vasa ila mwendo waku watutia kwisila imanethia sia iku kwa Mauvoo mbenge tufikia kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile imwe na itatu monza kana ututume email kwisila sales@mutongoitv.co.ke. Mutongo TV ni yongwatanio ya mukamba tukwatane twaile vyasala situ. Vai mundu wema akethe bathei oitwe ni twavika ila isaya thi mundane tukanene na muimi nikenda tuime spinach mekiamboka nengi labda sukuma labda obala bangi wekia ni imboga ni sobanga okethe ni tajetha yimbololo kindu cha mutembo mbwana yo ni yaekie kuwa tatene uliza kondua undu mundu wakuilie no kaisi akigwo kwangelekanyo ila ungameto kondua ya baja idia ni tukwende ya kwikwatia mbemba na mboso tatene no wete munda kwa wimi wa mbemba wimi wa mbemba no wete motoka kweza yome no wa mbemba anenzo amadalesiana kweza mbemba mabanda eli atatu mokete nenda ninangali yako wow nano umekwada no ya kwivaita wasia wa muimi ni kila wakatatu kwambia saile na nusu sia weo va Mutongo TV ngwatanio ya mukamba. Mukamba aisiati wetele ndakusa na sabali ya basa yambia na itambia yemwe akamba twina kesesa ikyo kufikia bonde bala oyo nituyumba nitie kunengelelia Mauvoo mavividie maro matena nzika matema kwekea kaliko imwe na madhiane nesa ni andiki na somi Mauvoo mena utwika nindini wa Vilingi